Daktari,
bali nimerudi. Asante babu na kweli unidanganya. Customer amekuja. Nimerudi. Sema. Nimerudi. Shida gani? Leta hiyo chupa. Daktari. Najua sasa hii nikirudi hapa. Nimeambiwa tu enda hivi, enda hivi, enda hivi. Hadi nimefika. Daktari niko sina shida ya macho. Shida ya macho. Sioni vizuri. Uone vizuri. Mimi nitoka hapa. Daktari sioni vizuri. Nataka unisaidie. Unataka kusaidiwa? Sioni vizuri. Na si ulikuwa hapa. Shida zako zimenishinda. Unanisaidia ama? Shida zako zimenishinda. Nimekushinda. Na nitakurudishia pesa yako yote. Ili nisaidie kutibu. Asante. Mimi ni shida. Babu. Huyo ameshinda kuzaidia huyo. Acha nipe pesa, nipe pesa. Babu, usidhike. Niliona upalo uliandika. Ukishindwa kutibu unarudisha 1000. 1000. Mimi nakupa 1000. Nipatie pesa. Shika. Hiyo ni pesa ngapi? 1000 nakupea. Pesa ngapi? Acha kunipima. Hizi ni 600. 600. Hebu leta. Unaweza kunipatia 1000. Hebu leta. Babu. Nipatie 1000. Unataka 1000. Hii pesa ngapi? Hii ni 600. Leta. Ai, umepona. Kama umejua ni 600. Umepona. Mbona hujajua ni dau? Spending standing. Umepona. Hata unafaa unilipe. Spending standing. Baba sagi. Spending zake madogo yako.